Kwa tunaanza kwa kuchora frame yetu ya wanja kama hivi. Hakikisha frame yako imenyooka. Mnaona mimi ninapoanzia, ninaanzia hapa katikati, sianzii hapa mwanzoni kabisa wa nyusi zetu, kwa sababu ukianzia mwanzoni mwa nyusi hauwezi kupata muonekano mzuri. Kwa na huku juu utafanya hivyo hivyo. Utaanzia katikati kuelekea huku mwishoni. Na kwa sababu mteja wetu tayari yuko ana nyusi nyingi, kwa hiyo yani inakuwa ni rahisi sana. Tofauti na ukikuta mtu anakuwa na nyusi ziko chache, ndio unakuta ile swala la kwamba unatakiwa ujaze wanja wako. Lakini ukimkuta kama hivi yeye tayari ana nyusi zake ni nyingi, kwa hiyo unachofanya tu ni kumalizia huku mwishoni frame yako kuweza tu kupata muonekano mzuri wa wanja wako ambavyo unachora kama hivi. Kwa hatua inayofuata ni unajazia tu huku pembeni ambako nyusi hazijaota vizuri. Lakini unaona kama mnavyoona dada hapa, yeye nyusi zake ni nyingi, yani zimejaa. Kwa hiyo hauna haja ya kujaza tena wanja ndani ya hizi nyusi zake. Unachofanya tu ni kutengeneza sehemu ambazo nyusi hazijafika nyingi, kama ambacho nakifanya hapa. Kupaka kwa mbele hivi kidogo, ili mradi tupate muonekano mzuri wa nyusi zake. Na kingine, naona ninatumia wanja huu maarufu kama wanja wa lulu, lakini pia unaweza kwa kuchora wanja wako kutumia wanja wa penseli tu kawaida na ikatokea vizuri. So kama mnavyoona hapa tumemaliza kuchora frame yetu vizuri na wanja wetu umetokea tu vizuri. Hatua inayofuata ni kuweka concealer, conceal wanja wetu ili uonekane vizuri. Na concealer ambayo unaitumia, utatumia concealer ambayo imeng'aa zaidi, tofauti na rangi ya foundation ambayo utaitumia. Kwa hiyo concealer hakikisha imeng'aa zaidi ya rangi yake ambayo tutakuja kutumia kwenye rangi ya foundation. Kwa hiyo tuna conceal wanja wetu kama hivi. Umeona ninachokifanya kwenye conceal wanja wetu, ninanyanyua kidogo. Ukinyanyua kidogo unakupa space ya wewe kuweza kushape huku chini wanja wako. Sijui mnaona ninachokifanya. Unanyanyua kidogo ili uweze kupata balance kwenye kushape wanja wako kama hivi. Hivyo utafanya na kwa jicho la upande wa pili. Utanyanyua kidogo, halafu conceal kama hivi ambavyo ninafanya mimi. Yani wanja ni kila kitu kwenye makeup jamani. Kwa hiyo yani ukiwa unafanya makeup yako, hakikisha akili inatulia sana. Yani tuliza akili. Tuliza akili yako sana kwenye kufanya makeup, na haswa kwenye hili zoezi la kuchora wanja, kwa sababu makeup ni wanja. Ambavyo unapaka wanja rafu na wanja ni sio mzuri, manake kuna wanja msafi tunasema na kuna wanja mchafu. Wanja mchafu ndo ule ambao unakuta mtu ameconceal huku chini hapaeleweki, pako rafu, huku juu ameconceal hapaeleweki pia. Lakini ukipaka wanja wako mzuri na msafi, yani wewe mwenyewe kwanza utajipenda, yani makeup yako utaipenda na mtu unayemfanyia pia utampenda. Kwa hiyo tuna conceal pia juu kama hivi. Na kuconceal kwetu juu, mmeona nilichokifanya huku juu sija conceal rangi ambayo imeendana sawa na ya chini. Hapana, huku juu rangi inatakiwa kidogo inapoa ili iendane na rangi ya foundation. Na kuna ujanja mwingine pia watu wanafanya, unaweza ukaconceal kwa kutumia tu foundation huku juu. Yani kwenye kukata hivi unakata tu kwa kutumia foundation. Unaona kama hivi. Yani wanja wako unakuwa uko msafi, yani wanja hauko mchafu. Kwa unahakikisha tu unaangalia wapi ambapo
mstari wako haujanyooka vizuri, basi unanyoosha tu mstari wako vizuri. Huku chini tunapaka hii concealer mpaka huku kusawazisha hivi, kwa sababu inakuja kukusaidia baadaye utakapopaka eyeshadow. Ndio maana unaweza ukasema kwa nini anapaka mpaka huku chini? Hii ni kwa sababu unapaka eyeshadow. Lakini kama mtu unampaka makeup na hatutaka eyeshadow huku chini, hauna ulazima wewe kupaka concealer huku. Kwa hiyo utakachofanya ni utaconceal hapa tu. Yaani hii huku chini haitakiwi kufika. Utaconceal hapa basi, kwa sababu huyo mtu atakuwa hahitaji eyeshadow. Lakini kama anahitaji eyeshadow, ndo tunapaka hiki ambacho mnakiona hapa. Hatua inayofuata tutaenda kublend concealer yetu. Tuna blend ili tukija kupaka eyeshadow tupate muonekano mzuri wa eyeshadow yetu pale ambapo tutakuwa tunaipaka. So tuna blend kama hivi concealer yetu. Na wakati una conceal, ukiwa una blend hivi, hakikisha hauingiliani kwenye nyusi. Manake unaweza ukawa una blend alafu mtu unakosea. Kwa hiyo hapa panahitaji umakini kidogo pia. Yaani wakati una blend hii, blend kwa umakini, blend vizuri isiweze kufika mpaka kwenye nyusi. Hivyo huku juu pia. Wakati una blend kwa umakini. Una blend vizuri ili isichanganyikane, manake kisha changanyikana hapo ni process pia kuja kuanza baadaye kuisawazisha nyusi yako tena. Kwa hiyo una blend concealer yako kama hivi, una blend hivyo kwenye jicho hili jingine, una blend. Yani kublend ni kitu muhimu sana kwenye makeup. Yani chochote utakachokifanya ambacho kinahitaji kama hivi kwenye kuconceal, kupaka foundation, blending ni nzuri, kwa sababu hiyo ndio inayokupa muonekano mzuri. Kwa mmeona kama hivi muonekano wa nyusi zetu unakuwa hivi. Yani msafi, unapata nyusi safi. Tukisema nyusi safi ndio muonekano wake unakuwa hivi. Unaona huku sio mnene, huku sio mnene, yani unapata size moja. Lakini tukisema ile nyusi chafu, unakuta huku kuna engo, huku hakuna engo, yani huku pamezidi, huku pamepungua. So tukisema muonekano mzuri tunapata hivi. So tuwe inayofuata tunaenda kupaka eyeshadow. Dada hapa ana jicho zuri sana. So tutakachoenda kufanya kwenye jicho lake, kuna jicho analiita jicho la samaki. Ndio kitu ambacho tutaenda kutengeneza leo hapa. Muangalie kwa umakini sana. Watu wengi sana wanasumbuliwa na hii namna ya kutengeneza jicho la samaki. Kwa hiyo angalia kwa umakini, lakini pia kama unakuwa hujaelewa kwa kuangalia hiki ambacho nakifundisha hapa, basi unaruhusiwa kuja darasani. Tuna darasa maalum sana ambalo inakuwa unatizama hiki tunachokifanya hapa, unakuja kulisoma kwa live. So darasa letu linapatikana tuko Sinza kwa Remi. Kwa hiyo tizama hiki ninachoenda kukifanya. Tunataka kutengeneza jicho la samaki. Jicho la samaki linatengenezwaje? Tunaanza kwa kukata jicho lake. Jicho lake tunalikata kama hivi. Sijui mnatizama ninachokifanya hiko. Yaani unaanza kwa kukata huku juu kwenda mpaka huku mwishoni. Unalikata, yani unatakiwa jicho lake liwe kama limekatika kwa huku juu. Kwa hiyo utafanya hivyo kwenye jicho la pili pia. Utalikata kuja mpaka huku mwishoni. Yani unaangalia hapa mwanzoni mpaka huku mwishoni. Unalikata hivyo. Sijui kama mko na mimi pamoja. Hivyo unaangalia, yani hapa unachoangalia ni kwamba tu unataka rangi ya aina gani kwa mtu unayempaka. Kwa mtu unayempaka unaangalia unataka rangi ya aina gani na unataka jicho lako likaaje. Jamani, vifaa vyote ninavyotumia hivi vinapatikana Kimona Urembo. Yani chochote unachoona, brush hizi ninazotumia za eyeshadow, hii eyeshadow palette ninayotumia, zote zinapatikana Kimona Urembo.
ukihitaji unatupigia tu kwa 0652740078 unapata. Pia jamani, sio kila brush unaweza kupakia eyeshadow. Yani labda tuseme brush hii hapa, hii ni brush kwa ajili ya kufanyia blusher. Hii huwezi kupakia eyeshadow. Kwa hii ni brush maalum kwa ajili ya kupakia eyeshadow. Kwa sio kila brush unaiona ukasema brush yoyote unaweza pakia eyeshadow, hapana. Mnaona jinsi ambavyo naendelea kukata jicho letu hapa. Nalikata ili tukija kulikata na concealer tuweze kupata uwiano mzuri wa jicho. So kinachofuata hapa, tunalikata jicho letu pamoja na concealer ili kutengeneza hiyo sasa ambayo tunaliita jicho la samaki au wanaita cutting crease. Haya, tunakata kama hivi ambavyo unaona. Nimechukua concealer ambayo ni nyeupe ili ionekane vizuri kwenye jicho letu. So tunaanzia kukata hapa. Sijui mnaona ambacho tunakifanya hapa. Unakata kwa umakini mkubwa sana. Yani kwenye hili jicho linahitaji uangalizi mkubwa sana. Yani kama hauna uangalizi hauwezi kupata kile kitu unataka. Kama hivi ambavyo mimi nafanya. Tunakata jamani. Sijui unaona ambacho ninakifanya hapa. Kwa umakini mkubwa sana. Unakata jicho lako kama hivi. Yani wanasema trust the process. Amini iko unachokifanya kwa uangalizi mkubwa sana. Kwa hiyo tunaenda pia kwenye jicho hili jingine hivyo hivyo. Unakata. Tunatafuta hilo jicho la samaki letu analosema jicho la samaki. Kwa hiyo unapaka kama hivi. Baada ya hapo pia inahitaji kublend. Kublend tunatumia brush kwenye kublend hii. Though unaweza ukatumia hii beauty blender, lakini beauty blender nitawaonyesha kwa nini natumia brush badala ya kutumia beauty blender. Naanza na brush. Natumia brush hapa. Sijui mnaona kinachofanyika. Natumia brush kwa sababu sifiki mpaka huku juu. Kuna namna inanipa urahisi kwenye kublend concealer yangu. Nataka niwaonyeshe jicho hili la pili nikitumia beauty blender kwenye kublend. Sijui mnaona kinachotokea ni kwamba kwanza inahitaji uangalizi mkubwa sana. Alafu pia itachukua muda kwenye kublend concealer yako kwa sababu unahitaji uangalizi. Lakini ukitumia hii inakuwa ni rahisi sana. Yani inapita sehemu ambayo tu inahusika upite. Kwa hiyo mimi huwa nashauri sana watu tutumie hii kuliko hii. Hii inachukua muda kidogo kuliko brush hii hapa. Kwa hiyo ukitaka concealer yako ambayo unatumia kwenye eyeshadow ikae vizuri, tumia brush. Yani brush inakuwa ni rahisi, alafu pia unaweza namna ya kuicontrol. Kwa hiyo kwenye kucontrol hapo ndo inakuwaga ni muhimu sana. Kwa hiyo mnaona kama hivi tunapata jicho letu la samaki. Hilo ndo linaitwa jicho la samaki. Jicho la samaki ambapo hapa unaweza kuweka chochote kile, rangi yoyote ile ambayo unahitaji kwa huku, au pia unaweza usiweke chochote ukaliacha tu hivyo. Inategemeana mwenyewe unaamuaje. Jamani, hii ni sanaa. Yani sanaa ni jinsi ambavyo wewe unaamua unatakaje. Yani ni kazi ambayo wewe unajiamulia ufanyaje ili mradi lakini kitu kitoke vizuri. Sio unajiamulia lakini mtu anatoka hajapendeza, mtu anatoka amekasirika. Kwa hiyo ni unajiamulia kweli wewe mwenyewe, lakini unaangalia kile unachokiamua, je, kinatoka vizuri na mtu atafurahishwa nacho, atapenda, au wewe pia utapenda. Kwa hiyo jicho la samaki letu ndo kama hivi tunaendelea kuliweka. Unaangalia tu rangi ambayo ukipaka rangi hii itaendana na hii, rangi hii itaendana na vipi, yani hivyo.
Tunakuja kwenye jicho jingine pia kama hivi. Unapaka rangi zako. Unapaka rangi zako kama hivi. Tunachotaka hapa ni kutengeneza jicho letu la samaki. Hiyo samaki ionekane vizuri. Kwa hiyo hapa ni kama tuna marinate samaki jamani, ili tupate muonekano mzuri. So kama hivi. Sijui mnaona jamani samaki wetu anavyoendelea kuwa vizuri. Jamani, nikisema samaki haimaanishi ndo samaki tunamla, hapana. Hiki tunachokifanya leo hapa, tunatengeneza jicho la samaki. Na jicho letu la samaki ni kama hivi ambavyo mnaona tunafanya. Yaani hizi zinazoendelea hapa ni mbwembo la kufanya jicho letu lionekane vizuri. Nimebadilisha brush kwa ajili ya hapa juu nilipopaacha wazi, kuendelea kuweka urembo wa kulilembesha jicho letu. Kwa nini sijatumia brush ile? Sijatumia brush hii kwa sababu brush hii ni kubwa kuliko brush hii na nahitaji kupita kwenye huu mstari tu. Sihitaji kufika kote. Kwa hiyo nimebidi nibadilishe brush. Brush zote pia zinapatikana Kimona Urembo jamani. Yaani hivi angalia jinsi ambavyo mnaelewa kwa darasa hivi tu YouTube. Tegemea ambavyo ukija darasani live itakuwaje. Yaani ukija live unaelewa vizuri sana sana sana. Kwa hiyo unarekebisha tu hivi ambapo unaona hapajakaa sawa. Tunarekebisha kama hivi. Hatua inayofuata tunapaka eyeliner. Tunapaka eyeliner yetu, ambapo eyeliner pia kama nilivyoeleza kwenye darasa lililopita, nilisema eyeliner sio kila jicho unaweza ukapaka eyeliner kubwa au ndogo, inategemea. Kwa hiyo tutaangalia jicho letu hili la samaki tunapakaje eyeliner yetu. Tunapaka eyeliner jicho la samaki kama hivi. Sio kubwa, sio ndogo. Kwa sababu jicho hili la samaki kuna namna tayari lenyewe limesha jikata huku juu. Kwa hiyo eyeliner haitakiwi kuwa kubwa sana kusema mpaka ifike huku au kuwa ndogo. Lakini unaweza kukutana na kuna watu wanapenda nakwambia uiunganishe eyeliner ionganikane na jicho lako. Kwa hiyo inategemea tu na mtu ambaye utampata yeye anakuwa anataka vipi. Kwa mimi nilivyoona kwa jicho la dada hapa lilivyokaa, na mpaka hivyo tu eyeliner kawaida, sio kubwa sana, sio kidogo sana. Na kingine unatakiwa ujue jinsi ya kubalance. Unachokipaka jicho hili kiendane na jicho hili la huku. Sio huku umepaka jicho hili huku imekuwa ndogo, huku imekuwa nyingi, hapana. Yaani paka kulingana na macho yake yote. Kweli macho hayafanani tunasema, lakini hata kama hayafanani jitahidi wewe kuyafananisha na kulinganisha. Sio kwamba macho hayafanani basi unakuta umempaka mwenzio huku pamekolea sana, huku pamepooza jamani, hiyo inakuwa hapana. Yaani kiprofessional haiwi hivyo. Na hautakiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo napaka eyeliner yetu kama hivi. Hatua inayofuata sasa ni kupaka wanja chini ya macho. Jamani, hii hatua ni muhimu. Ni muhimu sana kwa sababu gani? Hili ni jicho. Unacheza na jicho la mtu. Kwa hiyo unatakiwa uangalizi mkubwa sana kwenye kupaka wanja chini ya macho. Kwa hiyo tunachofanya ni kumwambia mtu angalie juu. Utaangalia juu kama hivyo na utaanza taratibu sana kwa umakini mkubwa sana. Kwa sababu tunajua hili ni jicho na jicho liko sensitive sana. Kwa hiyo imetokea kutokea hapo inakuwa mambo mengine tena. Kwa hiyo unaona kama hivyo hatua ya kwanza, jicho la kwanza tumemaliza, tunaingia la pili. Njia rahisi ni kumwambia angalie juu
na wewe kupaka kwa umakini na kwa uharaka. Manake unakuta mtu amemwambia mwenzie angalie juu, lakini anafanya mambo mengine, anafanya vitu vingine. Naona kama hivyo inakuwa tayari tumepaka wanja chini ya macho kama hivyo. Zoezi linalofuata ni kubandika kope. Tutabandika kope zetu. Tutabandika hizi kope kwa kuangalia jicho la mteja wetu likoje. Kama vile nilivyosema kwenye darasa lililopita, ukiona jicho la mteja ni kubwa, hakuna ulazima wa kukata kope zako. Lakini kama jicho la mteja ni dogo pia, basi unapunguza kidogo ili kuepusha kumkera mtu. Kwa hiyo tunabandika kope kama hivi. Vile vile step ni zile zile, mtu asiangalie chini sana wala asiangalie juu sana, na asifumbe kabisa jicho, kwa sababu akifumba jicho lake wewe itakuia ugumu kubandika. Ndio unakuta mmebandikana mpaka huku chini, unakuta kuna gundi. Kwa hiyo process ni kumwambia tu aangalie chini na wewe utabandika kama hivi. Utabandika kope zako kama hivi. Unaona jinsi inavyokuwa rahisi. Ni rahisi sana mteja akiangalia chini, lakini akiwa amefumba jicho, hii gundi ni rahisi sana kuingia kwenye jicho lake. Kwa hiyo unakuta hapo mnaacha tena kufanya kazi ya makeup, mnaanza kutoa gundi kwenye jicho, na inaweza ikawa mtu mwingine inamletea shida. Unakuta tena kazi inasimama, mnaanza kuliuguza jicho. Kwa hiyo njia rahisi ya kubandika kope ni kumwambia mtu atizame chini kama hivi, halafu wewe unachofanya ni kuweka juu ya kope zake. Jamani, unaweka kope juu ya kope zake. Usigusishe sana kwenye ngozi wala usigusishe sana ndani ya kope zake, ni juu ya kope zake. Kwa unaona inakuwa zoezi ni rahisi kama ambavyo mnaona. Hatua itakayofuata ni kupaka foundation. Na kama tunataka kupaka foundation, ina maana mnaona huku tayari jicho letu tumesha lichafua. Kama tumechafua jicho letu huko chini, tunachofanya ni kufuta huku chini ambako zimedondokea eyeshadow. Tutafuta kama hivi. Kama hivi ambavyo mnaona tunafuta ambapo pamedondokea eyeshadow, vitu ambavyo nimechafua, ili tukija kupaka foundation yetu ikae vizuri. Kwa tutafuta kama hivi sehemu ambazo kuna wanja uliingia labda, yani ili tupate uwiano mzuri kwa foundation yetu tukija kuweka foundation. Sawa. Process itakayofuatia sasa ni kupaka foundation. Lakini kabla hatujapaka foundation, tutapaka primer. Primer ambayo itasaidia foundation yetu iweze kukaa. Kwa tutapaka hivi, tutapaka maeneo ambayo tunakuja kupaka foundation yetu. Na foundation pia upaki tu foundation ili mradi foundation. Utapaka foundation ya rangi yake, na sio ya rangi yake tu, upate foundation nzuri na original. Jamani, sio kila foundation ni ya kumpaka mtu. Yaani sio kila mtu tu foundation umeiona tu huko ukanunua na kumpaka mtu. Hapana. Yaani foundation zipo nzuri na original kabisa, na unazipata kimwana urembo. Yaani ukitaka foundation nzuri original, njoo kimwana urembo unaipata. Lakini kuna foundation mtu unakuta ndo ile umempaka mtu foundation leo, kesho anakuja ametutusika mwili mzima, ametoka maupele, anakwambia foundation zako ni mbaya. Kwa sio kila foundation ni ya kumpaka mtu. Unaangalia foundation gani ni nzuri ya kumpaka mtu, unaangalia kabisa jamani. Kwa tutampaka kama hivi foundation yetu ambayo tunaangalia imeenda na rangi yake. Yaani ukimpaka mtu foundation imeendana na rangi yake, haikupi tabu kabisa. Yaani hauwezi kuhangaika katika kumpaka. Unaona inakuwa ni rahisi kama hivi.
na ndivyo ambavyo unapaka. Sio watu wengine unakuta mtu kapakwa foundation uso na mikono na shingo, yani kila kitu kimeendana na rangi yake. Hapana. Hautakiwi kupaka hivyo. Foundation inatakiwa umpake mtu foundation inayoendana na rangi yake ili apate muonekano mzuri na wa kipekee na wa kitofauti kabisa. Kwa pale ambapo hata umempaka mtu labda anaenda kwenye shughuli, anaenda kwenye sherehe yake, mtu anakuwa ana furaha, ana amani, yani amepakwa kitu chenye uhakika. Lakini sio ili mradi tu umempaka, ili mradi umepaka wewe ndo tayari umeshampaka. Hapana. Napaka kama hivi ambavyo mnaona mimi napaka. Tunaingia mpaka huku ambako kwenye muda wa kusawazisha ile concealer yetu ya huku juu tuloipaka ndo huu. Sasa unaisawazisha kama hivi. Unasawazisha concealer yako huku juu ile ambayo ulipaka. Sijui mnatizama utofauti ambao unakuwepo. Yani kuna namna unaleta utofauti kwenye ngozi ya mtu. Yani kweli mtu amepaka foundation lakini haonekani wa tofauti sana na rangi yake mwenyewe. Ndio maana ni muhimu sana kupaka foundation inayoendana na rangi ya mtu. Yani usipake tu foundation ile mradi umepaka foundation. Pia process ya kublend ni process muhimu sana kwenye makeup. Yani chochote utakachokipaka ambacho kinahusiana na kublend, wewe blend. Yani usiwe mvivu kwenye kublend. Ndio maana unakuta wale watu kwenye shughuli unamkuta mtu amecheza, yani uso wote unachuruzika. Yani ukiachana na kwamba makeup hapo ni fake, lakini unakuta kwamba hakuweza kublend vizuri. Kwa hiyo blending pia ni kitu cha muhimu sana katika makeup. Yani ni lazima blend. Yani kublend ni kitu muhimu sana. Usiwe mvivu kwenye kublend. Yani kublend ni kitu muhimu sana kwenye matokeo ya makeup. So hatua inayofuata ni kupaka concealer sehemu ambazo zinang'aa za binadamu. Wanasema binadamu ana sehemu zinang'aa. Kwa hiyo sehemu zinazong'aa za binadamu ndo zinafuata kwenye kupaka concealer. Kwa hiyo tutaziconceal sehemu hizo ambazo zinatakiwa zionekane zikiwa zimeng'aa. Sehemu zenyewe tutaanza na chini ya macho. Na ukiconceal chini ya macho unatakiwa uconceal kwa rangi ambayo imeng'aa kidogo tofauti na foundation yake. Kama mnavyoona, rangi ambayo una conceal hapa ni tofauti na rangi ya foundation ambayo nilipaka. Kwa hiyo inatakiwa ing'ae kidogo. Kwa hiyo nitaconceal hivyo. Utablend pia. Jamani, makeup kwenye kupaka foundation na concealer ni kublend. Blend ni kila kitu. Yani kublend ndo process yenyewe muhimu sana. Yani utapaka lakini ukishindwa kublend vizuri huwezi kupata matokeo ambayo yatakufurahisha. So tutablend kama hivi chini ya macho, chini ya jicho ni muhimu sana na panahitaji uangalizi mkubwa sana. Yani ukiblend chini ya macho uangalizi ni muhimu na ni mkubwa sana unahitajika. Kwa ukiwa una blend hivi chini ya macho unaangalia, unamwambia mtu ananyanyua jicho lake kwa juu kama hivi anavyofanya dada hapa mnaona. Sio una blend mtu ameangalia chini, hapana. Kwanza itakupa ugumu wewe wa kazi, hautoweza kublend vizuri, lakini pia yeye mwenyewe pia usalama wake unakuwa ni mdogo. Muda wote wakati wote unaweza ukamtoboa. Kwa hiyo una blend kama hivi. Kublend ni kitu muhimu. Yani ninasisitiza blending ni muhimu. Naona kinachotokea hapo. Hatua inayofuata ambayo ni muhimu pia ni hatua ya poda. Hatua ya poda, kuna siri nitawapa kwenye poda. Mfano, kwenye kumpaka mteja wako foundation, ulikosea kumpaka foundation ya rangi yake, yani ulimiss kidogo. Unaweza kufiksi hilo tatizo kwa kutumia poda. Yani poda inaweza kufix tatizo bila wewe mwenyewe kuamini kwamba hilo tatizo lako linaweza kufix. Maana unaweza ukakuta umeshampaka mtu tayari, alafu unaanza sasa kutetemeka kwamba imekuaje, mbona
rangi ambayo nimempaka ukimwangalia na mkono wake na shingo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hilo tatizo unaweza kufix kwa kutumia poda. Utapaka rangi sasa ambayo inaendana na mwili wake, na usipake poda nyingi. Paka poda ya kawaida tu ambayo itaweza kuendana sasa na rangi yake mwenyewe. Hiyo ni siri ambayo sio kila mtu anaijua, sio kila makeup artist anajua. Jamani, kama naweza kuwapa siri hizo tu kwa kuangalia YouTube yangu. Hivi unaonaje ukifika darasani sasa live mwenyewe? Uone kuna siri ngapi kwenye makeup ambazo unaweza ukafanya makeup kwa urahisi sana. Makeup ni rahisi. Watu wanasema makeup ni ngumu, lakini ukiangalia hivi ni ugumu, ila njoo darasani uone jinsi gani makeup ni rahisi sana. Kwa unahakikisha unakausha poda yako, unakausha sehemu ambazo ulipaka concealer yako. Zoezi linalofuata ni kukontua. Tutakontua pua yake, tutakontua mashavu yake. Kwa hiyo kinachofuata tutakontua mashavu. Mashavu yake tunakontua kwa kutumia poda. Poda ambayo sio nyeusi sana wala sio yenye rangi sana. Na ukiwa unakontua unaangalia engo ya nywele yake hapa ilipoanzia. Wanaitaga kwenye Timberland. Kwa hiyo hapa kwenye Timberland ndio sehemu ambayo unaangalia unakontua vipi. Na inategemeana pia na shavu la mteja lilivyokaa. Kwa hiyo sio kila mteja unaweza ukakontua kama hivi ambavyo unakontua. Unaangalia huyu mtu shavu lake limekaaje na usawa wa nywele zake zimekaaje, ndio unakontua. Unaweza ukakuta mtu ana mashavu manene. Kama mtu ana mashavu manene huwezi tu ukakontua kuja mpaka huko, hapana, kwa sababu yeye mwenyewe hapendi mtu aonekane na mashavu manene. Kwa hiyo ukikontua kuja kwenye shavu lake huku, ina maana bado utazidi kumuonesha kwamba yeye ni mnene. Kwa hiyo kuna ujanja unatakiwa kutumia kwenye kukontua. Sio kila brush unaweza ukakontua pua au ukakontua mashavu. Unaanza kukontua pua kama hivi, unaingia ndani ya jicho. Jamani, kukontua pua ni unaingia ndani ya jicho. Usikontue pua kwa kuanzia hapa ukasema tu unakontua, huwezi kupata muonekano mzuri. Yaani ndio ile utakuta mtu anachekesha kumbe umemfanya mwenzio achekeshe. Kwa hiyo utaanza kwa kuingia ndani ya jicho kama hivi. Ni muhimu sana. Yaani process ya kukontua pua hii, kuingia ndani ya jicho ni muhimu sana, unapata muonekano mzuri. Kwa utaleta mpaka hapa hivi. Hapa tunachokitafuta ni kuwa na pua nyembamba. Tunakontua pua ili, kwa sababu kama tunavyojuana sisi ni Wabantu na pua zetu zimekaa kibantu kidogo. Kwa hapa tunachofanya ni kutafuta pua mchongoko kidogo kama hivyo. Halafu kinachofuata ni kusawazisha hapa katikati, kuchonga ili kupata huo wembamba wa pua. Utaweka poda nyeupe kidogo hapa katikati kama hivi. Sawa. Hatua inayofuata ni baking powder. Tunaenda kubake. Tuna bake wapi? Tuna bake sehemu ambazo tuliweka concealer. Sehemu zote ambazo tuliconceal ndo tunaenda kubake. Kwa nini hatubake kwa kutumia brush? Labda hii baking powder niweke kwa kutumia hii brush, haiwezi kukaa, kwa sababu baking powder ilivyotengenezwa kama inaitwa ni baking powder, yani ina bake. Kwa hiyo nitaweka kama hivi maeneo yote ambayo nili conceal. Nitaweka hivi, nitaweka hivi, sehemu zote ambazo tuliconceal. Lakini pia unaweza, huu ni ujanja mwingine na wafundisha, unaweza kuweka huku pembeni ya mashavu. Pia kuna watu unaweza ukakuta mtu akicheka humu kuna namna huaga panakatika. Yaani mtu umemfanyia makeup lakini ile
akiongea sana au akicheka sana unakuta humu panakatika. Hii ni dawa kubwa sana. Yani ukibeki humu ambako mtu anakuwa akicheka panakuwa panajikata, hii ni dawa kubwa sana. Hiyo ni siri pia ambayo nimewaibia. Kwa hiyo unaiacha kubeki, unaiacha kidogo. Wakati unaiacha baking powder iwe inajibake, unakuwa unafanya process nyingine. Process itakayofuata hapa ni kupaka lipstick. Jicho letu tayari tumelifanya limekuwa limeng'aa sana. Kwa hiyo kama jicho limeng'aa sana, ina maana sitegemei kukuta mtu amepaka huku eyeshadow imeng'aa alafu na lipstick ikang'aa. Kwa hiyo kama jicho limeng'aa, ina maana lipstick tutakachokifanya tutapaka lipstick iliyopoa kidogo. Yani makeup ukipaka jicho eyeshadow imeng'aa, basi lipstick lazima upake imepoa. Lakini kuna watu wengine unakuta amepaka huko atapaka nyekundu, ni sawa, lakini kiprofessional hiyo haiendi. So tutapaka lipstick ambayo ipoe kidogo. Lipstick inatakiwa iwe imepoa na unachora kutokana na round ya mdomo wake. Yani chora kutokana na round ya mdomo wa mtu ulivyo. Na kingine, sio lazima kwamba unakuwa unatumia tu lipstick yenyewe. Unaweza ukatumia, kuna brush kama hivi, unachora kama hivyo, unakuja unasawazisha kwa hii brush. Hii brush inakuwa inasaidia sana, yani inakurahisishia hata kama umepaka nyingi, inakuwa inarahisisha kusawazisha vizuri lipstick yako. Kwa hiyo kama hivyo unakuja unaweka lipstick yako nyingine kwa juu kama hivi. Hizi ni lipstick mbili tofauti. Yani sio lazima upake lipstick moja. Kwa utamwambia mtu anafanya kama hivyo ili anakusaidia kuchanganya, na wewe pia unakuja unachanganya kama hivi. Kwa hiyo sijui kama mnaona muonekano ambao unakuwa unaupata kwa muda huu ambao tulikuwa tunatumia kupaka lipstick. Hii baking powder itakuwa tayari imeingia. Kwa hiyo kinachofuata tu ni kuisawazisha na kuitoa ili sasa tuwe kama hivi. Jamani, mnaona? Yani uangalizi ni mkubwa sana guys. Uangalizi ni mkubwa sana. Baking powder pia ina mtindo wa kujikata. Unaweza ukakuta kama hivi, wakati una blend concealer yako haukublend vizuri concealer. Kwa hiyo ukiwa sasa hivi umebeki hapa, wakati unatoa hii powder sasa yenyewe, unaweza ukashangaa vitu vinajikata kama cake. Ndio maana kuna muda tunasemaga foundation imejikata kama cake. Sasa ili kuavoid hiyo cake, kama nilivyoelekeza mwanzo, namna ya kublend na hii namna ya kwenye kutoa hii powder, inahitaji uangalizi mkubwa sana. Sijui kama mnaona huo muonekano wetu. Hatua inayofuata ni kuweka brush pamoja na kuhighlight. Kuweka brush na kuhighlight, sio kila mtu unaweza kumwekea blusher, sio kila mtu unaweza kumwekea highlight. Hata bibi harusi unaweza ukakuta hauwezi kumwekea blusher kwa sababu watu wengine hawapendezi na blusher. Unakuta mtu amepaka makeup yake tu nzuri, lakini unaweka blusher tu na ikaharibu kila kitu. Kwenye makeup kweli vitu vimewekwa ni vingi vizuri kweli, lakini sio kila kitu ni cha kukiweka. Yani lazima uchague na uangalie aina ya mtu unayempaka. Sio kila mtu unaweza kumwekea. So hatua inayofuata tuna highlight. Tumeshaweka brush yetu kama hivyo.
tuta highlight pua, tuta highlight mashavu, chini ya kidevu hivyo, hapa juu kidogo hivyo. Yani kwenye ku highlight ni kidogo pia, hutakiwi kuweka sana, unaweka tu kidogo kama hivyo. Kwa hiyo bila shaka somo letu hili la leo litakuwa limeeleweka. Jicho letu la samaki ndo hili kama mnaliona, kama hivi mnavyoona, hili ni jicho la samaki na aina ya lipstick ambayo unatakiwa upake. Kwa hiyo ukipaka jicho ambalo linang'aa ni kama hivi, lipstick iwe imepoa. Uweze ukapaka huku jicho la samaki limeng'aa alafu huku lipstick ukapaka nyekundu, ukapaka ya marangi rangi, hapana. Ili upate muonekano mzuri kama huu, lazima ufanye hiki nilichokifanya na ufate process zote nilizozifanya hapa. Na kama unataka darasa zaidi la live, tunapatikana Sinza kwa Remi. Tupigie kwa namba hizo hapo nilizitaja, nitazitaja tena 0652740078. Lakini pia kabla sijamaliza, kuna process muhimu sana ambayo ukiacha hiyo process, yani makeup yako itakaa lakini haitaonekana vizuri wala classic. Ili ionekane makeup nzuri, tutaenda kufix makeup yetu na hii makeup fixer. Tutamaliza kwa kuspray hii. Tukisha spray hii, yani popote pale ambapo makeup haikukaa sawa, makeup yetu itakaa sawa. Kwa hiyo tuna spray kama hivi. Na ukispray, usispray nyingi wala usispray kidogo. Hakikisha una distance kidogo sana ya mtu ambaye umemfanyia makeup yako.